shida ya my youth wengi ni jackpot mentality, and that's why betting is big in Kenya. Yeah. Sababu wasi wanapenda ni bet sahi ni kuwe na doo ni kuwe na ndaye na madem. Basi unajua ndaye madem. Na madem na luku ni kumesa au luku na luku, unaona? Vitu ine. But mimi naweza sema hivi manze, unjiki process ya kufika mahali unaenda ni muhimu kwa sababu unacheki. Unaona ukipata do haraka hata uwezi value yani. True. Lakini ukitama kwa sababu unakaa vile wamekuja hapo wamepigiwa freestyle wamefanya nini ile siku atakuja kupata do hawataiharibu kwa sababu watakuwa nakumbuka ile siku walitama. Unakumbuka ile siku kwa gana dishi, unaona? Ndio maana mimi msemaga hii time ya kusote na kwa ni muhimu juu na kushepigi vile una reason, unajua? Vile una reason manze kwa sababu unafoweke, acha nikwambie, ukiwa na passion unafollow passion yako do itakufuata. So, unacheki. Kuna buda fulano niambiaga hivyo manzi. Unacheki, una alafu tu moja unatiki dhahabu ndio kwa dhahabu lazima pitishwe kwa moto yani, unaona? Alafu manze nisema ni vizuri usi give up yani, na watu wengi usahau sana kuomba yani. Lazima manze upresa jamaa manze. Ni beyond sama most time. Yeah man. Alafu na nisema kitu ya mwisho ni miampia miamzee na mipasuka value ni mo. Value ni ile ile, so manze usi disrespect anyone. Unaheshimu kila mtu manze, unaheshimu poa. Watu ndio mali au sio? Yeah. Yeah man.